za Suleiman Hamid anathibitwa kuna boka Kadrak. Zile dakika 45 za mwamuzi zimekata na dakika moja imeongezwa. Wewe chako go! Sikia wapi? Wewe uliona wapi? Wewe alikwambia nani? Kwamba Young Africans sio tishio Afrika. Baada ya kukosa nyingi sana Prince Mpumelelo Dube. Anawanyanyua mashabiki katika uwanja wa Bibi Bikira. Dakika ya 45. Prince Mpumelelo Dube. Anasema wana Yanga mtanisamiko kukosa sana. Lakini hii lazima niwape burudani. Lazima niwape furaha. Sibi wanakaa nyumbani, wamechoka na kutepeta, wameloa wako taban. Prince Mpumelelo Dube anatenganisha kati ya 0-1 na anawaambia wananchi, endeleeni kufurahi, meumbwa kwa ajili ya kufurahi, na hii ni michuano ambayo tunatakiwa kufurahi. Na wanafurahi wana Yanga. Young Africans 1 CBE 0 Dube Prince Mpumelelo Mwamba ya kutoka Bula Wayo Zimbabwe anaambia haya wanetu wa mikeka, nemeni mwari, wananchi furahini. Kandanda inaendelea, muda wote kwa sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Bakari Nondo Mamnyeto yana kuchana chana, kuna Dickson Jobu tambariza pira utamu kabisa.